Leader and NASA presidential candidate Raila Odinga welcomed the court's decision while addressing supporters while on the campaign trail in Western Kenya. He made stops at Kwanza, Saboti, Ndebes, Cherangani and Kiminini. Sawa. Jambo mzuri leo. Mahakama leo imeamua ile kesi tulipeleka mahakamani. Mahakama imeamua sasa hivi ati kura itahesabiwa na itatangazwa hapo hapo. The result as announced by the returning officer at the constituency tallying center is final. It's final. Hakuna kubadilishwa. Chebukati hawezi kubadilishwa kule Nairobi. Ile mambo ya ukarabati hatuwezi kupata tena. Sawa sawa. Kwa hiyo mara hii nataka nyinyi mumiminike mpige kura sawa sawa. Tumeshajipima na wale Jubilee. Tunajua tuko na kura mingi kuwashinda. Tuko na zaidi ya kura milioni 10. Ndio tunasema 10 million plus. Semeni 10 million plus. 10 million plus. 10 million plus. Sasa iliyobaki ni hiyo kura kutoka kwa mfuko ingie kwa debe. Unaelewa sawa sawa? Kutoka kwa mfuko ingie wapi? Sasa tuna recruit katika kila kituo ya kupiga kura. Watu tano tano. Tano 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 tano. Mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama na kijana. Sawa? Hawa ni watasimamia mambo ya kituo hiyo. Kujua ni watu wangapi wamechukua kura katika hiyo kituo.